Uma plastiki. Kwa hiyo mkiongeza maombi basi Mama Samia Suluhu ataongeza pesa zaidi ya zile tuletea sasa hivi, kwamba wananchi wasihangaike sana na madarasa, zaidi ya pesa shilingi bilioni 1 milioni 300 na shilingi 40 kwa ajili ya madarasa vyumba 67 ambavyo kwa watoto watakaozidi katika kile kiwango cha Ufuru, kwa sababu sisi tuko karibu na Ziwa Nyasa. Watoto wetu wanafaulu sana kwa sababu wanakula vichwa vya samaki na wana akili sana. Kwa hiyo mama ametuletea pesa juzi hapa. Michango itakuwa imepungua sana. Watakwenda tu wababa na wamama kwa ajili ya kusafisha eneo na kuchimba msingi. Pesa za Mama Samia Suluhu zitaendelea kuinua maboma. Kufika tarehe 15 mwezi ujao, mwezi wa kwanza, watoto wataingia bila kubuguziwa. Asanteni sana, asante sana baba mchungaji. Sasa nikuombe Dr. Makembe, baadaye utakuja mwenyekiti wa CCM Mbeya na ujumbe wako. Asante sana. Hey, makofi kidogo basi. Ukuti nangu mundo mkomila makofi. Nikute kunjajuli njajo. Asante, Marundi. Nashukuru sana. Bwana sifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tufuate. Ndugu zangu, wana Ndandalo, wana Kyela, na viongozi wetu wa kiroho mlioko hapa, hisi siku nzuri sana kwangu mimi kuongea. Midomo yangu imekuwa mizito. Aliyelala mbele yangu hapa au mbele yetu hapa ni mdogo wangu, na kila dakika ninazidi kwenda ndio ninazidi kuona pengo kubwa linalo katika moyo wangu. Ndugu zangu, kwa kifupi tu niseme kwamba huyu kijana aliye kwa hapa aliyelala mbele yetu mkano, na bibi kaka yake, ndio nagundua sasa kwamba kumbe alikuwa amegusa watu wengi sana. Naomba tu kwa